ujazo ndio wanafanya kazi yetu. Mtazamaji, visa vya kutoweka kwa watu vimerejea kaunti ya Garissa. Watu kadhaa wanadaiwa kupotea kwa njia tatanishi. Wa hivi punde kutoweka akiwa Abdirashid Hish aliyetekwa nyara katika duka lake la biashara maeneo ya Adra. Na kufuatia kisa hicho kumekuwa na maandamano ambayo yamelemaza biashara mjini humo hii leo. Sasa tuungane na mwanahabari mwenza Hamza Yusuf aliye mjini humo. Hamza, sijui kama unanipata, hali iko vipi sasa kule Garissa? Na asante sana. Kumekuwa na taharuki katika maeneo haya Garissa, hasa Garissa mjini, na biashara imekwama kwa muda kupatia kutoweka kwa kijana huyo anayejulikana kama Abdirashid Hish. Na Abdirashid ni mfanya biashara, kijana barubaru mwenye umri wa miaka 30 kama wanavyosema familia, na alichukuliwa siku tatu zilizopita. Na kisa wanachosimulia familia ni kwamba baada ya Abdirashid kuchukuliwa kutoka kwa duka lake sehemu ulivyotaja hapo ya Adra, alipelekwa katika kituo cha polisi, na familia kwa wakati huo walikuwa wameichukulia kwamba anaenda kufanyiwa mahojiano ya kawaida, ambao ni mara nyingi mahojiano hufanywa kwa kila moja. Na kisha baada ya kuandikisha taarifa na maafisa wa usalama, kisha alipotoka kwenye kituo cha polisi, kisha aliwekwa kwenye gari silo julikana na haikuwa na usajili, kisha inadaiwa Abdirashid alitoweka kwa njia hiyo. Na hadi sasa familia wamefika katika kituo cha polisi cha Garissa kuangalia hali ilivyo, na kama walivyosema wao pia wana haki ya kuelezwa kama wa Kenya, kwa nini kijana wao alichukuliwa ama ni makosa ilikuwa ni ipi. Na wanasema kwamba wamenyimwa haki zote kama familia, na kijana kufikia sasa haijulikani aliko. Well, labda hiki ni kisa cha kwanza ama kumekuwa na visa kama hivi hapo mbeleni? Visa hivi zimetokea kwa muda na sehemu hii imeathirika, lakini Garissa imeshuhudia kipindi tulivu kwa miaka mitatu hivi, hasa utekaji nyara au watu kutoweka kwa njia isiyojulikana. Kama unavyokumbuka, mara nyingi kampeni ya Kenya Kwanza au rais alipofanya kampeni alisema kwamba hakutakuwa na kutoweka kwa watu baada ya kupata serikali, lakini inaonekana kwamba kauli hiyo imetimia na watu wame kidogo wanaonekana kwamba wamekuwa na utulivu kwa muda. Lakini mwezi moja au miezi miwili zilizopita kumekuwa na hali kama hiyo, hasa maeneo yanayopakana na Kenya na Somalia, eneo la Liboi pale, eneo la Hulugo, sehemu ya Dada pale, watu wengi wametoweka na imekuwa ni vigumu sana kuwapatikana. Vituo vya polisi vya Garissa na hata maeneo haya karibu, imekuwa ni changamoto watu hawa kutafuta ama kupatikana. Lakini kisa kinachotia wasiwasi zaidi ni kijana kuchukuliwa katikati mwa mji wa Garissa, tena kila mmoja akiona na kufikia sasa hajulikani aliko. Kwa hivyo familia wanasema kwamba ni muhimu iwapo serikali watawaeleza kilichosababisha kijana huyo kutoweka au kuchukuliwa, na kisha labda kurejeshwa kama itawezekana. Kwa hivyo kumekuwa na taharuki mji wa Garissa hii leo, na familia wanasema kwamba huenda hali hii ikaendelea hadi serikali itarejesha Abdirashid anayejulikana kama China. Well, then za mwisho, labda polisi wenyewe eneo la Adra wanasema vipi? Kituo cha polisi cha Garissa, kama nilivyokueleza, familia walizuru sehemu hiyo hata leo asubuhi, walikuwa wamekwenda katika kituo cha polisi cha Garissa, kisha walienda katika ofisi ya IPOA, lakini wanasema hakuna anayezungumza nao. Kila wanachokwenda katika kituo cha polisi wanasema kwamba kijana ndio aliandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Garissa, kisha wanasema walimwachilia, na ni kweli polisi walimwachilia kutoka kituo cha polisi cha Garissa, lakini waliomchukua kutoka kituo cha polisi tena wanadaiwa ni maafisa, lakini wanasema kwamba ni kitengo cha antitera kama wanavyosema, lakini kwa sasa mimi siwezi thibitisha au KTN haiwezi thibitisha, hatuna uhakika kama ni antitera. Lakini familia wanasema kwamba wale walikuwa katika sehemu